Wajakoya ongeza. No. Wanabunge tusilale. Lale lale wanabunge tusilale. Bado mapambano. Hapo imepambano. Bado mapambano. Wanabunge ria. Ria. Wanabunge power. Power. Wanabunge power. Power. Sasa kwa majina ni Waja 047. Niko na things ngapi? Niko na things ngapi? Ninaanza na moja. ATL. Jana kitu ilifanyika kwa bunge si mzuri. Sio vitu. Na si mzuri na si mzuri kabisa. Kabisa. Kama unaweza toa wabunge wa Azimio, unawapea 2 weeks. Una expect wasi vote in the next sitting, ndio hiyo kitu ipite. Hiyo plan tuliona kwa IT. Like milio diambo. Kabisa. Kina milio diambo na kisirani nyingine hapa ilikuja inaitwa Sabina. Tunawaona. Na kitu ilifanyika jana. Katafute tu watu wengine. Sabina, tafuta tu watu wengine. Huko nje. Hauwezi kuwa wewe mtu mmoja unatakungangania kiti yenye rais aliyetoka Uhuru Kenyatta alishakutoa. Kwani wewe ni nani wewe Sabina? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Kenya. Ama ni backup gani uko nayo kuleta kifua kwa bunge? Kabisa. Think two. Kwa bunge wengine hapa. Wanataka kutumia Raila kila siku in out kama scapegoat. Mtu kama Jalango bila Raila ungekuwa kiwete. Akwende. Aungepata kiti. Akwende. Labda wheelchair lakini kiti ungepata. Natavua. Please to those MPs who are using Raila as a scapegoat, please stop. Acheni na umkue focus na theme yenye mliomba Raila kazi mkapewa. Wananchi pia wako hapa nje. It's so shameful kama wewe mbunge ukishakula allowance, umekula allowance unataka kupitisha hiyo kitu ni yes. Yes for what? Yes for who? Yes. Yes. Yani kuna issues serious zenye mnafaa kupeleka huko lakini tumbo ndo mmepeleka. And from now on we know you are pigs. You are pigs. Kazi ni kujaza vitambi na kukunya kwa parliament in out kwa toilet. Think number 3. Ruto, Mr. President. Sakayo. Hata kwa Biblia, Mungu anasema, toa moja juu ya 10, pea Mwenyezi. Lakini hii ya Zakayo, hii ni moja kweli? Hii ni moja kweli? Hata si nusu. Na mwanzo, hii serikali yako, it's either joke, ama watu wako hapo ndani wana smoke. Kabisa. Juu, hakuna seriousness hapo. Aya, mwende mama wings. Asanteni.